Asubuhi njema na karibu ndugu msikilizaji wa Umotoni TV, natumai ubuheri wa afya. Ni kukaribisha kwenye matangazo yetu ya siku ya leo Alhamisi, tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2020, na nikukumbushe kama ujabonyeza alama ya subscribe, waweza kubonyeza ili uzidi kuona matangazo ambayo tunakuandalia kila siku. Matangazo yetu tutaangazia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya leo Alhamisi, ambapo inasemekana kuwa Alhamisi hii tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024, mapigano makali yalizuka tena katika eneo la Nyiragongo, mkoa wa Kivu Kaskazini. Ni mapigano ambayo yanahusisha M23 na muungano wa vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikiwemo SADC, vikosi vya Burundi, FRDC, FDLR na Wazalendo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa taarifa ikilaani mlipuko wa mabomu huko mjini ni Goma ambayo wanaituhumu kurushwa na kundi la M23. Tangazo hilo linakuja baada ya mapigano kuendelea kuwa na kuzuka katika lango la kituo cha Sake mjini katika eneo la Masisi, jimbo la Kivu Kaskazini, ambako M23 wanaendelea kupamba moto na wako katika kati ya jeshi la serikali ya Kinshasa karibu na Sake iliyopo wilaya ya Muhoza. Karibu kwenye habari kamili. Alhamisi hii tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024, mapigano makali yalizuka tena katika eneo la Nyiragongo, mkoa wa Kivu Kaskazini. Ni mapambano yanayohusisha M23 na muungano wa vikosi vya serikali ya Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikiwemo SADC, vikosi vya Burundi, FRDC, FDLR na Wazalendo. Pambano hili linasemekana kufanyika katika mtaa wa Rwiviranga, kikundi cha Buhumba, eneo la Nyiragongo. Kituo kikuu cha Grupema Buhumba kiko kilomita 20 kutoka mji wa Goma unaojulikana kama mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Mapigano haya yametokea tena katika barabara ya Kibumba ukielekea mjini Goma. Huko Sake juzi kulitokea mapigano ambayo yanadaiwa kuwa makali, ambapo watu wote walikimbia kituo hicho na kukimbilia mjini Goma, maeneo ya muungano na mwingineko. Mji wa Sake ni makazi yanajulikana kama makazi ya FDLR, Wagner, FRDC na SADC, lakini inaaminika kuwa jiji hilo limezungukwa na kundi la M23. Kwa upande mwingine, nyadhifa muhimu za vikosi vya serikali ya Kinshasa zilikuwa zinalinda mji wa Sake ambao M23 waliuteka katika mapigano ya jana, kama ilivyothibitishwa na rais wa kundi la M23 Bertrand Bisimwa. Aliendelea kusema kwamba jeshi lake lilikuwa limeteka nyadhifa za sehemu ya kwanza na ya pili na kilima cha jirani kinachoelekea mjini Sake. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa taarifa ikilaani milipuko ya mabomu huko mjini Goma ambayo wanatuhumu kurushwa na M23. Tangazo hilo linakuja baada ya mapigano kuendelea kuwa na kuzuka katika lango la kituo cha Sake katika eneo la Masisi, jimbo la Kivu Kaskazini, ambako M23 wanaendelea kupamba moto na wako katikati ya jeshi la serikali ya Kinshasa karibu na mji wa Sake iliyopo wilaya ya Muhoza. Mapigano kati ya M23 na muungano wa majeshi wanaopigana upande wa serikali ya Kongo katika milango ya kituo cha Sake yalianza kutoka mapigano kati ya M23 na muungano wa wanajeshi wanaopigana upande wa serikali ya Kongo katika milango ya kituo cha Sake yalianza kutoka asubuhi ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Hadi sasa pande hizo mbili zinapigana sehemu hizo za Kivu Kaskazini, huku wakaaji wa mji wa Sake wakitoweka kwenye mji huo na kuelekea mjini Goma wakikimbia vita. Taarifa zilizotolewa hapo jana jioni zilisema kuwa hakuna mkazi wa Sake, bali kuna FRDC, Wazalendo, FDLR na SADC katika kituo hicho.
Wakati mapigano hayo yakiendelea katika milima ya Sake, kulikuwa na mabomu mazito ambayo yanasemekana kurushwa mjini Goma, ambayo yamethibitishwa kuwa yanaanguka katika wilaya ya Mugunga, na serikali ya Kinshasa inawatuhumu kundi la M23 kufanya urushaji wa mabomu hayo. Haya ni kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ilitoa taarifa ya kulaani M23 kwa kitendo hicho cha kurusha mabomu mjini Goma. Serikali ya Kongo inasema kuwa huruma na watu na kwamba kuna mashambulizi dhidi ya watu ambayo yanakiuka kazi zao. Tangazo la serikali ya Felix Antoine Tshisekedi linasema kwamba bado wanaendelea na mazungumzo ya Nairobi na Luanda nchini Angola, na kusitisha mapigano ili kuyapokonya silaha makundi yenye silaha, ikiwemo ni pamoja na kundi lenye silaha la M23 ambalo limeumbisha serikali ya Kinshasa. Taarifa hii inaendelea kusema kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa salama na waangalifu, na serikali inawahakikishia wananchi kuwa jeshi la taifa linaendelea kuwalinda na kulinda usalama, kuwatetea na kutetea mamlaka ya nchi hiyo, kuwataka wananchi kufanya kazi kwa karibu na jeshi lao. Katika taarifa hiyo, serikali ya Kinshasa inasema kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limerejesha utulivu katika kituo cha Sake. Katika habari pekee ambayo imetolewa na waandishi wa habari mjini Kinshasa, wanasema kwamba pande zinazopigana zinatazamana na kwamba hata M23 wanapita Sake, ila tu M23 walitoa tangazo wakisema kwamba wanasimamisha vita. Lakini Kanali Bahati alipokuwa akizungumza na raia, amesema kuwa wametoa tangazo hilo la kusimamisha vita, ila tu kishambuliwa pia wao watazidi kupigana kama kawaida, sababu M23 hawaanzishi mapigano au kuanzisha vita mjini huo Kivu Kaskazini. Asante kwa kuwa na Umtoni TV, tuendelee kubonyeza alama ya subscribe kwa habari zingine. Hapa tunakuwa Mgunga katika Kisoko. Kwenye Kisoko ni bomu ambayo inakuwa ni mortier ambayo imetoka katika upande wa adui, lakini kwa matakwa ya Mungu, Mungu amesaidia sana. Bomu hii imeanguka katika kiso kwa hakuna mtu ambaye ameumia. Kama shirika la raia tunaendelea kupiga yowe kwa wakuu viongozi, tunapoomba government yetu ipate kutafuta jinsi ya kuneutralize silaha hii ya adui, kwa sababu inaonekana silaha hii ikiendelea kutupa bomu hizi itamaliza watu katika mkoa huu wa Mugunga, kwa sababu inakuwa ni bomu ya pili. Mmoja imeanguka katika semeni pase, na hapa sasa inakuwa ni siku ya tatu ambapo tena bomu imeanguka katika upande huu wa Mugunga. Asante sana.